Jambo gani mjuku wangu? Maki na wewe nao ishi visa. Ehe, kuna kitu gani ambacho kimekufanya mpaka niite huko? Chemba. Baba, mimi ndo siri. Yes, pia. Haya, haa, na mimi ndo siri. I'm going to go to the house. Hela za vijana. Ah, vijana wa kamia. Aisee washaishi wa nguvu mwanangu. Watakuwa ah, vijana utoa na kutoa na kutoa. Tengo wa kiuno kweli. Aichi tufanye maana. Sasa wewe una plani gani kufika vizee? Ama ndafuta kizee kicho staff. Haya nini? Tunabidili na chocho hicho. Sasa sikiliza sasa. Sasa na wewe hapo je, hivi tutaleta tabata? Sasa utabata huko. Utabata kuna zao yenyewe au? Hivi ndio changanye changanye. Kwani na kulipa masaki masaki wewe kama kibabu cha kizungu. God have mercy upon us. Hiyo kiserikali umekaa miezi mingapi uone sio chini ya miezi 6 mwaka mmoja hiyo tayari kiserikali inazaliwa mara ndoa kuna ule mmoja mimba yake nyinyi ni mke na mume kwa maana kibali mali chake sio kibaiskeli kinini mnagawana utaila mbele utaila nyuma shere na mjukuu wangu hiyo plan mimi ndo nakupa sababu yangu jana sasa hivi hamna muoaji shana leo utaka ndoa mjukuu wangu kuchoka vibabu chomo ndo huwa. Sisi ndo plan. Sasa hata sio natusikia. Na wao bado kuongelea kule sawa. Eh, wewe pita hivi nipite hivi lakini michoko ni masuala maokota mimi usiniache bwana. Mimi ndo nakupaga maplani maplani ujue. God have mercy upon us. Bora zingatia zote unajua mwenyewe unamaliza vipi au mchongo lakini zingatie sasa. Ah, poa babu. Haya ina noma sasa. Mimi ngoja nikuulize nyumbani lakini na wewe usio na urudi midaa saa 6 umeelewa. Unaona vipi? Mama yake ameshataka kukufungulia mlango na nakufungulia mlango wiki zote hizo unipe hata 100. Mambo yako ndio nitakuzingatia babu. Ah, poa.